Hii lazima aingie box leo. Hii. Na ku stanza 3. Nikikuona machozi yangu inasimama ndio machozi yangu inasimama. Machozi yangu inasimama. Wewe kijana, toka hapo wewe. Ndio kesa vitu za watu wakubwa. Wewe, unajua unakunizoea kwa hii area wewe. Stanza 3 ni tamu. Babangu akuna gari mbili. Moja ilikuwa ni ya nyanyangu, moja ni yangu. Sasa mimi ndio nitakuwa nitakupatia hizi gari ukishaingia box. Sasa chill hii msana anaingia box leo. Leo. Wewe unanisikia gato? Leo unanisikia tu. Alafu Stanza 3 niseme nini? Avocado imeiva kwetu. Nitakutunia gunia 10. Peke yako. Alafu mimi nilisoma mpaka University of Ningoregwen University. Yesu Kristo hegai nemodani Yes, nilikuwa nasema. Onyango alikuwa anakutaka na akuna ugonjwa ya ndulme ile ya kuangusha watu chini. Sasa mimi ndio naweza kaa na wewe vizuri. Onyango yule anakutaka anakuna ugonjwa ya ndulme ile inaangusha watu chini. Hapo nimeweza Onyango juu yangu pia anajipajanga amejua dunia. I'm a smart boy. Viatu vimeingia kala zote ziko sawa. Huu msana leo lazima vipi naye inatoka wapi? Sasa mdomo yangu kuna shida gani? Mimi nilikuwa nimejitayarisha kabisa. Mdomo yangu unaniguzanga mali haifa hiki mtoto anapita tu. I was very ready. Yaani mdomo yangu shida yako ni nini? Mdomo yangu shida yako ni nini? Mtoto ndio utapata siku nyingine utaona. Next tomorrow kesho niko na wewe. I'm going back to the drawing. Sasa wewe unacheka nini? Wewe ni unafanya hii kunifanya ikaenda. Unacheka nini? Huko sana nikaingiza bo. Wewe unaendelea kuchakachaka. Unacheka nini? Huyu mzana imewasinda hapa kwa village, mimi ndio nawesana naye. Bado nakwambia, huyu mzana mimi ndio bado nitaingiza box. Yes, unacheka nini? Unafanya kila kitu inaenda. Na nilikuwa nimepractice siku mzima vya huyu mzana. Eh bwana, nyinyi mtu niletea kwa hii village bwana. Mtu niletea kwa hii estate bwana. Mimi wacha nikwambie kitu moja. Saron hata kama jina lake sijui, huyu mzana mimi nitachukua. Usiku mzima nimekaa nikikopi tu oxygen yote nimekopi. Mpaka mzana nimerevise, alafu wewe unakuja kucheka hapa mpaka maneno yote inaenda. Hata unacheka hapa. Wewe uone ona, uwezi ona mazuri yangu kwa hii village. Lakini nawaambia mimi ndio ndume. Mimi bado ndio ndume. Enda utangaze. Yes, tangazie watu mimi ni ndume. Huyu msana mimi niko naye. Niko na huyu msana, niko naye mimi.
mimi ndio niko naye. Mimi wewe mbona hukuweza kuongea na huyu msichana? Wewe mbona mdomo yako ni heavy? Uwezi ongea na msichana ukiona mimi naendelea mzuri. Ah bwana, mimi huzi niendelea kwa hivi. Unasikia? Demu ni nini na mdomo yako wewe ukiona ni msichana nini? Wewe hii village mtajua. Demu msichana. Enda kwenye bwana. Hii barabara pia usipite. Oh,